Karibu ndani ya runinga yako ya Ege Kona TV. Tafadhali subscribe, like, comment and share. Karibu. Ikiwa ni Alhamisi tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2023. Karibu kwa habari zetu za Ege Kona TV. Polisi katika kaunti ya Baringo wanamzuilia mwanaume mmoja kwa madai ya kumuua mkewe kufuatia mzozo wa kinyumbani. Mshukiwa huyo kwa majina Silas Barjipa anaripotiwa kutekeleza kitendo hicho mnamo siku ya Jumatatu usiku katika eneo la Kibonjos, Baringo ya Kati. Naibu Kamishna wa Kaunti Ndogo ya Baringo ya Kati, Reuben Ratemo, alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa wanafanya uchunguzi. Nenoku usemi wa Reuben Ratemo: ni kweli kwamba mwanamke aliripotiwa kuuawa na mumewe, ingawa bado hatujabaini ukweli wote. Wakazi wanasema mshukiwa alikuwa amelewa na alikuwa akizozana na mkewe usiku huo. Na huo ni usemi wa mkuu wa Naibu Kamishna wa Kaunti Ndogo ya Baringo ya Kati. Hata hivyo, Bwana Ratemo alisema wanashuku mshukiwa alimchoma mkewe kwa mshale na kubainisha kwamba polisi waliweza kupata silaha hiyo inayodaiwa kutumika katika mauaji hayo. Kwingineko, Ratemo pia ametoa ahadi kwamba mshukiwa atafikishwa mahakamani endapo atapatikana na hatia baada ya uchunguzi kukamilika. Baadhi ya wakazi ambao walishuhudia tukio hilo walisema wawili hao walikuwa wakizozana kabla ya mauaji hayo kutokea. Mshukiwa kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet, huku mwili wa mkewe ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo, uchunguzi ukianzishwa kubainisha chanzo cha kifo cha mwanamke huyo. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Ege Kona TV. Asante kwa kutazama Ege Kona TV.